nitaunga. Nikonjata siyezi ka. Namna hii, DJ. Mkono namna hii. Siyezi karanga. Uwe hae. Ayari kulipa. Baba. Tasi wa baba. Yakitawala. Jeshi ya baba. Asante. Yakitawala. Asante. Sasa mimi baba utanipa ruhusa kabisa niweze kutoa lile dukuduku liloko katika roho yangu. Lisilo na budi utendwa, sio? Mimi nataka kuambia, nataka sauti yangu iweze kubebwa na kila mmoja. Ukiona wa Kenya. Asante. Ukiona wa Kenya wanataka na wako tayari kwa jambo lolote, si kwa kutaka kwao, lakini hakuna ambaye yuko radhi kuona mtoto wake analala njaa ilhali yeye Mwenyezi Mungu amempa uwezo wa kujaribu kufanya kazi. Ukiona watu wako tayari kujitoa mhanga, si kwa kutaka kwao, lakini ni hayawani peke yake ambaye hatojali mtoto wake na familia yake. Hao wote walioko hapa wanataka kujua bei ya chakula iweze kushuka katika hii Kenya. Lazima tuambianeni ukweli. Nisipotaja nitakuwa nimewadhulumu.